kabisa, mwana kimya sana sasa. Slay anafeli kwenye mambo ya mapenzi. Naona anaimba lakini afanye ile muziki wa kishindo kama unavyotakiwa. Mwezi atoa nyimbo 3, wafuti zote ziko kali. Unaweza kwa sasa hivi. Sasa hivi bado. Wasanii wamekuwa wengi, ndio hivyo. Kwa hiyo yeye labda anaweka kipaji chake nyuma. Tatizo huenda labda management yake ambayo ilikuwa inamsimamia sasa hivi haifanyi fresh. Ana watoto wengi sisi, ana mke sisi, sasa hivi mambo mengi unajua. Kwa jina naitwa Asley Ishaka, ni mwanamuziki mwandishi mwenye umri wa miaka 27. Nilianza safari yangu ya muziki nikiwa na miaka 14. Na huu ndio ukweli wangu wa safari yangu ya muziki. Asley amezaliwa Temeke, hospitali ya Temeke. Elimu yangu ya msingi nimesoma shule inaitwa Yusuf Makamba, ipo Temeke huko, na elimu yangu ya sekondari nimemaliza Tandika, iko Temeke huko. Muziki nimeanza mwaka 2011. Nakumbuka nimeanza rasmi kupanda stage ilikuwa ni tarehe 3 katika show ya matamasha ya Majahazi. Oh yeah, I love you. You say I love you too. Mtu aligundua kipaji changu anaitwa Idi. Kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka kipindi hiko nilikuwa sijitambui kama naimba au najua kuimba, kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kucheza mpira na nilikuwa nacheza mpira siku zote. Idi katambuaje kipaji changu? Idi alikuwa anakuja mtaani kwetu, tulikuwa tunakaa naye hivyo, tunaenda kucheza mpira wote, tunaenda kuangalia mpira wote. Hasa kuna ile mkikaa mtaani hivi mnaimba, mara ukaimba hivi, mara ukaimba hivi. Sasa kumbe yule jamaa alikuwa sikio lake linanisikia, anasikia kama nina kitu. Unajua unaanza kusikia nyimbo mpya umekaa hivi, ukaanza kuimba. Kwa jamaa yake anapenda sana nisikie mimi ninavyoimba. Nakumbuka kuna siku akanichukua akanipeleka kwenye kituo cha Mkubwa Fera kinaitwa Mkubwa na Wanae ambacho kipo Temeke. Alinipeleka siku ile kama akanisurprise, twende huko ndugu yangu, tukaenda. Tulipofika pale akaniingiza mwe ndani akasema hebu imbie. Nakumbuka nilimkuta Chambuso. Nilimkuta na producer mmoja anaitwa Sulesh. Nikaimba pale. Yule jamaa akasema nenda, alafu utarudi jioni. Tukaondoka zetu na mwanangu Idi. Jioni akanirudisha kweli. Tulirudi jioni tukakuta Mkubwa kaja. Mkubwa akasema niimbie nikusikie. Maki mwenyewe nakati naimba nashangaa. Kwani mbona inakuwa kitu kama serious hivi? Nikamuimbia Mkubwa. Mkubwa akasema Maki Mkubwa alikuwa hapendi kumwambia mtu bwana wewe unajua. Yaani Mkubwa Fera anakuambia tu kama anakuona unajua kitu anaweza kuambia unaimba lakini sio. Yaani unabidi uongeze mazoezi madufike. Sasa mimi nilivyoambiwa vile kama kidogo kitamaki na nini kaona kwanza muziki wenyewe sio kama naupenda. Sio kama mtu wa muziki lakini ngoja niondoke zangu. Kumbe Mkubwa alikuwa tayari kashanyelewa. Ile kuniambia vile ilikuwa kama kuninania sinijaze bicho. Mimi nikaondoka, nakumbuka nikawa naendelea na mambo yangu mengine. Kweli baada siku 3 Idi akanitafuta. Kumbe Idi alipigiwa tena simu na Mkubwa kwa sababu wale Mkubwa na Wanae alikuwa wana tamasha ile, wamealikwa kwenye tamasha ile la Majahazi. Kwa hiyo na mimi Mkubwa alipendekeza niwepo. Mdogo kipindiko. Na mimi sijawahi kupanda stage sehemu yote nakumbuka. Yaani sijawahi kushika mic nikasema naimba zaidi ya madrasa tu. Kweli mimi Idi akanitafuta akanichukua akanipeleka pale. Mkubwa akaniambia inabidi uanze mazoezi na bendi tuna show na Majahazi zifu. Maki hata Zanzibar sijawahi kufika, sijawahi kusafiri mkoa wote. Sawa. Unajua tena ile kimwemwe wanasema cha kusafiri, basi nilikuwa naomba Mungu kweli safari. Kweli bwana, mwisho wa siku ikafika. Mimi nikaenda Zanzibar. Nakumbuka nimefanya kwanza kabla sijaenda Zanzibar nikaambiwa nikarekodi nyimbo yangu inaitwa Niwe Nawe ambayo nilifanya verse moja pale Mkubwa na Wanae, ndo nikaondoka nayo kama nitaperform nayo kwa sababu nakumbuka niliandika mwenyewe tu hiyo nyimbo. Tukafika Zanzibar kweli, nakumbuka niimba nyimbo hiyo Niwe Nawe na nikaimba nyimbo ya Siwema Marijana Rajab.
kweli watu walinipenda sana. Nikawa kama gumzo yani kwa kule, kwa sababu umri wangu ulikuwa mdogo sana na watu wakutegemea kama nitafanya vitu vikubwa kama vile. Nikapata ma-interview kesho yake nikafanya ma-interview. Alhamdulillah tukamaliza vizuri. Ikabidi tukaanza safari tena ya kurudi Dar. Kurudi Dar kitu nilichokifanya kule kubwa Fela kama alikipenda zaidi. Yani kiasi kwamba alitamani sasa aone mimi nafanya vitu vikubwa. Akaniambia malizia verse ya pili nyimbo yako. Mimi nikamaliza verse ya pili, Mkubwa akatoa audio nakumbuka. Haikufanya vizuri uongo sana. Lakini Mkubwa kukatia tamaa ile nyimbo. Akasema hapa imali tuwashtue watu, inabidi ufanye na msanii mkubwa. Sijawahi kumuona na Temba, simjui. Yani sijawahi kumuona hivi, namjua tu. Nakumbuka nilimshangaa alikuja studio yani. Bwana mtu mbona kama nanio. Kwa hiyo Temba akanibrace, akaingiza verse. Nyimbo ikatoka. Ilifanya vizuri lakini sio kivile. Tukakaa ndani miezi kadhaa nikafanya ngoma nyingine ambayo ilinitambulisha vizuri zaidi kuliko ngoma yangu ile ya kwanza inaitwa Nakusemea. Nimeimba niko mdogo tena inaniuma kwa sana. Ile ngoma ikaenda mbali sana kiasi kwamba watu nikawashtua na kaanza kunifuatilia. Ndio wakaanza kuifuatilia ile ngoma yangu ya kwanza. Nikaona nao sasa watu wanaipenda. Sawa, tukaendelea tukatoa na album yangu inaitwa Nakusemea kwa sababu ngoma ilifanya vizuri, nafikiri hata watu wengi wanajua hiyo swala. Tufotoa album, baadaye maneno akaanza kuwa mengi. Unajua tena walimwengu. Dogo, shule vipi, sijui nini, ukishaanza kuwa maarufu, vitu vingi vinatokea vya kufuatiliwa. Inabidi sasa Mkubwa kana anaogopa, anasema wewe inabidi urudi shule. Haya mambo tena muziki kwanza stop kidogo sababu nafu ndo niko karibia kuna kumbuka nilikuwa form 2 tena. Kumaliza basi kabidi sana niende nifocus sana mambo ya shule. So kama na focus ndo naacha kabisa muziki kwa sababu na mimi tena ndo damu ishaanza kuingia kwenye muziki. Unajibia kidogo, unapiga vijimbo vyako vile vitatu, unaenda shule. Japokuwa ndo naambiwa tutoi kwanza. Lakini nasema sawa basi tukafanya mpaka nikamaliza school nakumbuka 2013. Pale Mkubwa tulipokuwa tunakaa mwanzo, tulikuwa tunakaa kwa producer wetu anaitwa Sulesh. Ikabidi pale sisi tutoke. Tuhamie kwenye nyumba nyingine Mkubwa alitupangia. Kule tulipohamia alikuja producer wangu mmoja anaitwa Shiko, nafikiri mnamfahamu watu wengi. Alikuwa ametoka Mombasa. Alivyokuja pale akawa ndo producer wetu official. Yani tukawa tunafanya naye kazi. Kila mtu maki tulikuwa tayari tushampokea Mbosso. Tulikuwa tayari maki ya kina Mbosso wote ni ndugu zangu ambao walinikuta. Beka, Enoki Bella nilikuwa nasoma naye kabisa Tandika. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana Enoki Bella pale kumpeleka. Na tukawa tunapote pale Mkubwa na kila mtu anaimba mpango wake. Huku na huku mwisho wa siku nakumbuka vilikuja vifaa vipya pale studio, ni vilikuwa vinazinduliwa ni vipya kabisa. Producer akawa anajaribu, yani ndo kashaviseti nikashavinaniwa, anajaribu midundo, akawa anapiga mdundo, ndo mdundo wa kwanza ule kama mnaikumbuka nyimbo inaitwa Ya Moto. Ndo ule mdundo alikuwa anajaribia. Sasa mimi nilikuwa pale ukumbini nakumbuka kama nilikuwa nafagia hivi na wengine walikuwa wanafanya kazi zao ndani. Mimi nakumbuka nilikuwa na Enoki. Producer akasema hebu jaribu kufanya kitu kwenye mdundo. Sasa na sisi tulikuwa tuna nyimbo yetu tulikuwa tushaifanyaga, tushaiandika ipo kichwani lakini hatujaifanyia beat, hatujaifanyia chochote kwa sababu studio vifaa vilikuwa vipo ndo vimeko. Tunaipiga mwe tunaimbia kwenye beat lakini kama inaingia yani tunaimba. Sasa producer akasema naweza mkafanya kitu. Nakumbuka ni mimi nikasema tukaita wenzetu, tukamwita Beka, tukamwita na Mbosso. Tukaja tukafanya kitu cha pamoja pale. Lakini tulikuwa tunafanya kama Mkubwa na Wanawe. Yani sio kama Ya Moto, kipindiko Ya Moto hamna kabisa, ni Mkubwa na Wanawe. Tukasema ngoja Mkubwa aje asikize. Aje Mkubwa naye kidogo naye akaongezea maneno yake kwenye verse baadhi. Kweli Mkubwa akawa anaisikiza mara kwa mara. Unajua alikuwa kwanza bado hajataka kuitoa, lakini ile kuisikiliza akienda kwenye gari yake anaisikiliza akawa anaipenda. Kuna siku akatuambia bidi tushoot nyimbo. Sawa, na sisi tunataka tushoot. Namshukuru Mkubwa tukashoot. Nakumbuka tushoot na Pablo. Akatoa ile nyimbo kabisa. Kutoa nyimbo bwana hatujategemea, nyimbo ikapokelewa vizuri sana. Yani imepokelewa kiasi kwamba nyimbo ilikuwa inaitwa Ya Moto, kundi inaitwa Mkubwa na Wanawe, lakini watu wakaituita sisi ni Ya Moto, sio Mkubwa na Wanawe tena. Sababu ukiangalia ile video pale inaandikwa Mkubwa na Wanawe, nyimbo inaitwa Ya Moto. Kwa kweli bwana mapokeo kama makubwa, tukawa tunaendelea sasa na kazi zetu nyingine tunafanya. Sababu tukaona kumbe inawezekana. Ndio tukaanza kundi la Moto likaanza safari yake hapo rasmi. Ya Moto Bendi imetoa hits nyingi sana, yani kila ngoma ilikuwa ni ikitoka ni kila mtu anapenda, lakini ngoma ambazo tulikuwa tukiingia yani stage ni yani watu wanapenda, yani wanafurahi. Yani kama ngoma Nataka Kupolepweta
Unajifanya bingwa wa kupenda dadae, kumbe bingwa wa kutenda kuliko kupenda dadae. Una sifa ya kuogopwa kama defender, umeua wengi ila kwangu umedunda. Ai, akomawe sitake nizikwe na kilo mbili kwenye. Kama hiyo ilikuwa napendwa sana na kipindiko kiingia stejini. Nitajuta ukiondoka. Waandishi tulikuwa tunaandika wenyewe, yani kila mtu anaandika verse yake. Sometimes tunasaidiana. Yani mimi labda nimefanya kitu, nimeona akinifai, nikamwambia Beka imba, Beka akaimba vizuri, naweza nikasema Beka imalizana nayo. Afu Beka anaanza hivyo hivyo, tulikuwa tunatabiana. Hata idea za nyimbo pia hivyo hivyo. Kama leo anaanza akaamka tu Mbosso, akasema bwana, nimepata idea tuifanyeni hivi. Kwa hiyo mnaimba, baadaye ndo majina ya nyimbo yanatoka. Na nani anaingia? Anatuletea bazo. Tulikuwa tuna majukumu tofauti tofauti. Yani kwamba mimi kama mimi nilikuwa kiongozi wa kundi zima. Yani mimi ndo kiongozi wa kundi zima. Lakini mimi kwenye interview mimi si unajua kuongea mimi mzito sana. Kwa hiyo Mbosso alikuwa ndo muongeaji mkubwa sana kwenye ma interview. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Yamoto ilitufanya kwanza tukajuana na watu wengi. Maana tulisafiri mataifa mbalimbali, tukapata bahati ya kuona vitu vingi. Naweza nikasema ni mmoja pia mafanikio kwetu, kwa sababu ilituonyesha njia ya sisi tunaenda wapi. Pia Mwenyezi Mungu kajalia tukapata nyumba zetu na sisi kila mtu ya mmoja. Mafanikio mengine ndio hivyo, tunasaidiana. Unajua sisi kwa bado wadogo hatuelewi nini maana ya vitu vingi, lakini tunashukuru uongozi kwa jinsi wanatulea. Tulikuwa tunakula vizuri, tunaishi sehemu nzuri. Kwa ni kitu ambacho naweza nikasema nashukuru. Na ni moja ya mafanikio yangu mimi ni makubwa, ni kujuana na watu tofauti. Na hisi hata baadaye ni kundi lililovunjika ilinipa nguvu sana mimi kuendelea na kazi zangu mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa leo nilichoita kwamba siku nyingi wakati nilipoanza movement ya kutengeneza kituo changu cha Mkubwa na Wanawe, kituo changu cha Mkubwa na Wanawe, sijakosea. Yamoto Band kama Yamoto Band, kwanza sisi tulikuwa tunaishi kwenye kituo cha Mkubwa na Wanawe. Na yani tuseme mkurugenzi wetu au boss wetu pale alikuwa anatufanya sisi kama ndugu. Yani hatakuwa hata siku moja kwamba tukahisi kama tupo kwenye sehemu ambayo tumeajiriwa. Ndio maana hata Yamoto Band kama Yamoto Band tulikuwa tuna mkataba na boss wetu. Tulikuwa tunafanya kazi kama ndugu. Kwa hiyo katika mafanikio yetu, kila mtu tena mafanikio yalikuwa makubwa sana, alikuwa anatamani kujiona yeye kama yeye sasa ni amefikia sehemu gani. Maana yake tayari tulikuwa tushafika hatua ya kusemani, tulikuwa tunaiona hela, tulikuwa tunajua hapa kuna nzuri, kuna baya, mafanikio, watu wanatutafuta, kila mtu anamsifia mwenzie, anamsifia mtu. Yani kila shabiki anamsifia mmoja wa Moto Band kwa wakati wake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajiona tayari nishakuwa mkubwa. Na kuna baadhi ya mambo mengine yalitokea mawili matatu ambayo siwezi kuyaongea. Na hisi alisababisha pia kundi letu kuvunjika tayari. Lakini kikubwa zaidi naweza kusema ni ukubwa ambao tulikuwa tunao na kila mtu kutamani. Na kipindi kile nakumbuka kina Rayvanny ndo wanatoka. Na tunaona mafanikio kina Rayvanny mmoja mmoja, kwa hiyo kila mtu alikuwa na hamu ya kusema ngoja na mimi nijaribu kwa kutupa nanga yangu kwa upande wangu. Na hisi ndo kitu kikubwa ambacho kimesababisha Yamoto Band kuvunjika. Baada ya Yamoto Band sasa ilikuwa tena kila mtu anafanya kazi kimpango wake. Nakumbuka mimi ndo nilichukua simu nikampigia Chambuso ambaye alikuwa meneja yangu, ndo mtu ambaye nilikwambia mara kwanza kabisa nilivyoona bwana nilipokewa na Chambuso na Suresh. Nikamwambia tunaweza tukafanya kazi, tuendelee wenyewe kwa sababu tayari hapa hamna tena kazi ya Yamoto. Tukasema fresh. Kwa ndo pale safari yangu na Chambuso ikaanza rasmi. Hivyo tunatoa ngoma, tunahangaika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kajalia mpaka kila tunachokifanya kinaenda. Kwa hiyo safari yangu rasmi na Chambuso ikaanzia hapo. Mimi nafikiri watu wengi sana waliumia. Lakini ndo ilikuwa yani ishafikia hivyo. Mimi kwa upande wangu nilipata sana taabu yani. Kwa kwanza nilikuwa na mawazo mengi sana. Nilifikiria sana kwa sababu